Kanisa, ningependa kwa salimu katika jina la Yesu. Amjambo. Jambo. Bwana asifiwe. Amen. Ningependa kwa karibisha katika ibada yetu ya tatu. Na tuna taka kuenda kwanza ibada hii. Na nitakaribisha wanakwaya iliweze kutupa wimbo wetu wa kwanza. Na nitawaomba tu ili tuweze kusimama, tukaweza kupata wimbo wetu wa kwanza. Tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukiwa na sifa na shukrani nyingi ndani ya mioyo yetu. Baba, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo tukija na mioyo ambayo imevunjika, Mwenyezi Mungu, ili tuweze kusikia kutoka kwako. Tunapenda kukushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wako ambao umetulinda kwa siku sita za wiki ambao umekuwa pamoja nasi katika kazi zetu zote, Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo tumekuja katika nyumba lako Mwenyezi Mungu ili kusikia neno lako. Tunapenda kukushukuru sana kwa mambo mengi mema ambayo umetutendea ndani ya maisha yetu. Tunapenda kukushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa unatupenda na unatujali. Jehova, tunapoenda anza ibada yetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, ukatutangulia katika kila
Jambo ambalo tunaenda kufanya Mwenyezi Mungu tufanye kwa utukufu wako. Tunapenda kukushukuru na kuinua jina lako. Tunapoanza Mwenyezi Mungu anza pamoja nasi na hata tutakapotamatisha Mwenyezi Mungu tutakushukuru jina lako na kuinua. Tunapenda kukushukuru na kuinua maana ni katika jina Yesu Kristo aliye Bwana na Muombezi wetu. Amen. Amen. Tutaenda kupata wimbo wetu wa pili katika bulletin yetu. Unakwenda. Ni sana tunaenda kukariri imani ya mitume ambayo iko katika bulletin zetu katika ukurasa wa 4 na tutaenda kuanza kwa pamoja. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu, na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amina. Asanteni sana. Mnaweza keti chini. So nafasi hii naweza kuwapa wanakwaya ili waweze kutubariki na wimbo. Karibuni wanakwaya.
Tuwape shangwe wanakwaya wetu. Asanteni sana wanakwaya. Nafasi hii ni nafasi ya matangazo na tuko na matukio yajayo. Tunajulishwa kuwa tunatarajiwa kufata maagizo ya afya kuhusu COVID-19. Fikiria usalama wako kila wakati tunapoendelea na kukuombea. Kutokana na maagizo mapya kuhusu COVID-19, tutakuwa na mkutano wa pamoja wa vikundi vya maombi kama ilivyotangazwa hapo awali. Pia tutapunguza baadhi ya matukio yetu katika msimu huu wa Krismasi. Tunajulishwa pia kuwa ibada za Jumapili ijayo vitaongozwa na idara ya vijana. So Jumapili ijayo ambao wataongoza ibada watakuwa ni vijana wetu. Jumapili ya kuombea na kuwasaidia wachungaji wetu itakuwa ni Disemba tarehe 13. Kwa hivyo mnajulishwa ili muweze kujiandaa na kuombea siku hiyo. Nafasi ambayo inafuata ni nafasi ya kuabudu na kusifu, na tutaongozwa na kikundi chetu cha kuabudu na kusifu, na atakayetuongoza katika maombi ni ndugu wetu Festus Koyet ambaye amekuwa kiongozi wa ibada kwa siku ya leo. Ni Isaac Cheriot. Mungu awabariki tunapoendelea. Asanteni. Karibu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ningeomba tusimame sote kwa sifa. Makofi kwa Yesu. Mshukuru ni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
za Bwana tuweze kumwabudu. Kweli Mungu anastahili sifa zetu, maana ametutoa mbali. Haleluya kanisa. Ulikonitoa na piga magoti, kukuabudu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, kwa sababu unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, kwa sababu unastahili. Mungu unastahili kuabudiwa. Mungu unastahili kupewa sifa. Mungu unastahili kusujudiwa mfalme wa mbinguni. Hakika Mungu, asubuhi ya leo tunashuhudia uwepo wako. Mungu asante kwa sababu ya umbali huu ambao umetuleta. Mungu tunajua kwamba si kwa sababu ya uwezo wetu. Na Mungu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni Mungu unastahili. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Mungu umetuhifadhi. Asante Mungu kwa sababu ya mwaka huu. Umekuwa ni mwaka mgumu mfalme wa mbinguni. Lakini sisi ambao bado tunaishi na tunapumua asubuhi ya leo, Mungu tunastahili kupewa wewe sifa na utukufu. Mungu atustahili mbele ya macho yako. Si kwamba mfalme wa mbinguni tunafaa, lakini Mungu kwa sababu unatupenda. Lakini Mungu kwa sababu wewe ni Mungu wetu, umetuhifadhi na Mungu umetushika mkono na Mungu umetushindia. Asante mfalme wetu kwa sababu unastahili. Papa, pokea sifa na utukufu. Jioni mfalme wa mbinguni, asubuhi ya leo, kuna wale ambao wamepoteza jamaa zao. Mungu, si kwa sababu ya kwamba hawakustahili kuishi, lakini Mungu uliona ni vyema ili wapumzishe mfalme wa ajabu. Mungu, asubuhi ya leo tunaleta mikononi mwako. Unajua familia Barnabas To. Unajua familia Mrs. Kurgat mfalme wa mbinguni. Mungu, tunaomba faraja yako iwe juu ya familia hizo. Na familia nyingine mfalme wa mbinguni ambao hatuwajui hata na kwa majina. Na Mungu, wamepoteza hata na majamaa wao. Mungu, wape Roho Mtakatifu. Watulizie mioyo yao. Na Mungu, wape faraja kutoka juu mbinguni. Asante mfalme wa mbinguni kwa sababu ya nafasi hii ambao umetupa mfalme wa mbinguni kusikia jina la neno lako. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Asante Mungu kwa sababu ya umbali ambao umewaleta. Asante kwa sababu ya jamii yao mfalme wa mbinguni. Mungu, umewapigania, umewainua, na Mungu umezidi kupanua mipaka zao. Hebu Mungu, zidi kuwabariki na Mungu, zidi watumishe katika neno lako. Mfalme wa mbinguni, tunakuja mbeleni mwako kwa sababu ya kanisa letu. Asante kwa sababu ya umbali huu ambao umetuleta. Hata katika janga la corona, mfalme wa mbinguni, umetuhifadhi. Asante Mungu kwa sababu utazidi kutuinua. Mungu, asante kwa sababu utazidi kutuhifadhi. Utazidi kutulinda mfalme wa mbinguni. Na Mungu, tutashukuru na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni Ebeneza. Asante Mungu kwa sababu ya idara katika kanisa letu. Idara zote mfalme wa mbinguni tunayaleta mikononi mwako. Mungu, zidi kuwainua. Mungu, zidi kuwabariki. Na Mungu, zidi kuwa pamoja na kila idara mfalme wa mbinguni. Papa, pokea sifa na utukufu asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu. Tuseme nini mfalme wa ajabu? Bali tunashukuru na tunasema asante. Na Mungu, tumeimba mahali hapa. Tumesema ya kwamba Mungu, unapozuru wengine, Mungu usitupite. Hakika Mungu, asubuhi ya leo, tuko na hiyo ombi ya kwamba mfalme wa mbinguni, usitupite mfalme wa ajabu. Mungu, gusa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu wako na hitaji la moyo wake. Mungu, kuna wale ambao wamevunjika moyo. Mungu, wainue. Mungu, wahifadhi mfalme wa ajabu. Papa, pokea sifa na utukufu kwa sababu unastahili. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mfalme wetu wa mbinguni. Mungu, tunakushukuru na tunasema asante. Mungu, tunapoenda kusikia neno lako, Mungu, tunafungua mioyo yetu ya kwamba mfalme wa mbinguni, neno lako lipate nafasi, ili tunaponenda kulishwa neno lako, Mungu, tuinue na Mungu lipate nafasi katika mioyo yetu,
na Mungu lipate kutujenga na kutuinua kila wakati. Mungu sifa na utukufu zote tunarudisha kwako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asante mwombezi, asante ndugu Cheruiyot, asante kwaya, asante kanisa, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada ya siku ya leo. Wale tulio hapa na wale ambao wanashiriki nasi kwa njia ya mtandao, karibuni sana kwa ibada ya AIC Fellowship Annex mjini Eldoret. Basi ni wakati wa kusaidiwa, kujengwa, kuinuliwa na neno la Mungu kupitia suluhisho ama kusuluhisha shida zilizomo katika vipawa kanisani. Katika Wakorintho wa kwanza 13, kutupitishia hapo, kutujenga kwa kifungu hicho cha neno la Mungu ni mchungaji Reverend Tom Nyawanga. Tafadhali kanisa tukaweze kumkaribisha kwa makofi. Karibu mchungaji, Mungu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tunakukaribisha katika sehemu ya neno la Mwenyezi Mungu. Mungu aliyekujalia neema ya kufika katika kanisa lake atakujalia neema pia ya kuweza kuishi katika neno hilo na kutimiza yale ambao Bwana atakuelekeza katika mahubiri ya siku ya leo. Tunazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ni sehemu ambayo tumezungumzia kwa Jumapili tano ambazo zimepita. Leo ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya kuzungumzia kitabu hiki, nataka tuweze kutambua ya kwamba katika msimu huu tumejaribu na tumejitahidi na tumetimiza njia ya kuwajenga wengine kwa kusuluhisha matatizo walio nayo. Jumapili ya leo tunapotazama, tunaangalia kusuluhisha tatizo la vipawa vya kiroho katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata mwongozo wetu katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13, mstari wake ni wa kwanza hadi 13, mstari ambao umesomwa sana na wengi, hata wasiomjua Kristo wanafahamu sana mstari huu ambao tutasoma, hasa sehemu ya mstari wa 4 hadi 8. Zimetumika kwa maharusi sana, zimetumika wakati watu wamekosana, zimetumika kwa hali nyingi na hawajakosea. Paulo alizungumza maneno haya kwa kanisa ambalo lilikuwa na vipaji vya ajabu, lakini hawakuwa wanajengana. Hebu tusome pamoja maandiko ya neno la Mwenyezi Mungu kutoka Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 13, na kama unaweza ona msaada yoyote yetu tafadhali tusome pamoja. Twende pamoja, tuanze. Kama ningekuwa na uwezo wa kusema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama kelele ya kengele au toazi. Na kama nina uwezo wa unabii na kuelewa siri zote na maarifa yote, na hata kama nina imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu. Kama nikitoa mali yote nilionayo, na kama nikitoa mwili wangu uchomwe moto, kama sina upendo, hainifaidi kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno, upendo hauna kiburi na ukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya. Upendo haufurahii mabaya, bali ufurahia kweli. Upendo uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo hauna mwisho, lakini penye unabii utakoma. Zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatakwisha. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini ukamilifu utakapokuja, yale yasiyo kamili yatakwisha. Nilipokuwa mtoto mdogo,
Nilisema kama mtoto mdogo. Niliwaza kama mtoto mdogo. Nilifikiri kama mtoto mdogo. Nilipokuwa mtu mzima, niliacha mambo ya kitoto. Kwa maana sasa tunaona sura kama ya kwenye kioo, lakini wakati huo tutaona uso kwa uso. Sasa nafahamu kwa sehemu, wakati huo nitafahamu kikamilifu kama vile ninavyofahamika kikamilifu. 13 na ya mwisho. Basi sasa mambo matatu yanadumu: imani, tumaini na upendo. Lakini lililo kuu katika haya ni upendo. Bwana zifiwe sana. Na shangaa ya kwamba tunaposoma mstari haya yanatukumbusha mambo mengi yanayofanyika kwenye maboma zetu. Najua kuna mtu kabisa hiyo mstari inakushangaza. Maana haujaona fadhili, uvumilivu, hiyo wema. In fact unakumbushwa sana mambo mabaya ambayo unafanya. Unashangaa hii nyumba watu wanapendana ama hawapendani. Hata vile umekuja kanisa sasa unaomba Mungu, fariji roho yangu, nipendwe tena ama nipende tena, maana hii mstari inanizungumzia sana. Lakini ni ukweli, upendo hauna wivu, upendo hauna chuki, upendo haweki kumbukumbu ya mabaya, upendo haina uhasama, upendo haina mambo yote. Na ile mstari napenda zaidi inasema upendo hauna kikomo kamwe. Kama unapenda utapenda na utaendelea kufanya nini? Lakini ni ukweli. Shida ya Paulo inaanzia hapo na kanisa la Wakorintho. Kanisa la Wakorintho lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa na mambo mengi sana. Lakini Paulo akizungumza ni msemi mzuri sana. Katika sehemu yake ya mwisho anasema na sasa mambo haya matatu ndio yanabakia. Na mambo haya ni yapi? Imani, tumaini na upendo. Alafu anaingia mahali anataka, lakini ile kubwa kushinda haya yote ni nini? Ni upendo. Tunapotumia vipaji vya kiroho kama vile Paulo anaeleza, tunaona mifano nyingi sana, lakini anatupa hekima. Kama unataka kuwa mtu jinsi ambavyo tumetaja, mwezi huu tunakamilisha mazungumzo yetu kuhusu kuwajenga wengine kwa kusuluhisha matatizo. Ukitaka kuwa mwenye kusuluhisha matatizo, mpatanishi, mwenye kuleta amani, Paulo anakupa hekima ambayo unahitaji katika maisha yako. Na hekima hiyo inaonekana kwa mambo matatu ambayo anamalizia. Kama unataka kusuluhisha shida ya watu, number one, peana nini? Tumaini. Usiwe mtu ya kusema, hey, imeharibika, hey, sijui itakuwaje, kwisha mimi. Umewahi kusikia hiyo lugha kwako? Kwisha kabisa mimi. Hata sitoboi tena. Wewe si mtu ya kufanya nini? Kusuluhisha shida. Wewe ni mtu ya kushitua watu. Hatuishi mahali ya kushituana. Tunataka watu wafanywe nini? Washikiliwe na wajengeke. Paulo alijua kanisa ilikuwa imeshtuana ya kutosha. Kanisa ilikuwa imeshtuka ya kutosha. Sasa anasema kuna mambo matatu. Na wewe mwenye hekima ya kuweza kusaidia watu kujengwa na kusuluhisha shida, anza na ya kwanza. Kila wakati amua, nitapeana nini? Tumaini. Hata kama ni kubaya usiseme, wa, kumechomeka leo. Wa, atuoni menye tunaenda. Hii Christmas, kwisha. Kuna Christmas kabisa mwaka hii. Aki tumechoma, tumechoma. Wewe si mtu ya kuwajenga wengine. Wewe ni mtu ya kuvunja nini? Mioyo. Ayayayayaya, hiyo watoto ya Nairobi. Ay, kwisha kabisa hiyo watoto. Bado kuna tumaini. Bwana asifiwe sana. Tena, unapopeana tumaini, inua nini? Imani ya watu. Waamini ya kwamba inawezekana. Hiyo ni mtu ambaye anasuluhisha shida. Unaonyesha watu na kuinua imani yao. Najua kwa sasa hauwezi, lakini endelea kutia nguvu, naona ni kama utaweza, kwa sababu inaonekana katika imani inapambana na mazingira tuliyomo. Maana mazingira yetu inahitaji nini? Imani. Umekatazwa shule, pesa imepotea, mume amekupiga, umepiga mume, mumeharibiana na namna gani siku hizi hakuna ati unapiga bibi. Wacha nikueleze, watu wanapigana. Kuna wamama moto moto hapa usiwacheze. Wameenda gym. Na ukistua namna hii, anakuangusha tu na moja kidogo hivi. Pap, ndio huyo unaanguka huko.
Paka uanze kuangalia kama iko mwanaume anaona. Ukweli ni kwamba umeangushwa na upendo hakuna hapo. Sasa atuelezi mambo ya kupigana, tunasema mambo ya kufanya nini? Kuinuana. Kuinuana inahitaji imani. Ambia yeye inawezekana. Amekuwa mgonjwa wa kansa, ambia inawezekana. Mungu atatenda jambo. Usianze kukuja na kusema wacha nikueleze jirani. Si unajua chenye lifanyika, hiyo ni moja. Number 2. Unajua ile gogo yetu alienda. Haya, nikueleze number 3. Kuna mzee mmoja mdosi alikuwa na pesa sana. Unafikiri alitoboa? Sasa wewe mwenye una hata chochote. Wewe ni mtu ya kuvunja moyo, si mtu wa kuinua watu. Kama hakuna leo itapatikana kesho, ambia watu inawezekana. Bwana asifiwe sana. Tena imani haitoshi. Ukishainua watu na wapate imani, tena onyesha nini? Upendo. Maana watu wanataka mtu wa kufanya nini? Wa kushikilia. Hiyo mstari uliosoma nakumbushwa kwa ya mmoja waliimba hiyo wimbo mzuri sana. Na kama unajua hiyo, hebu jaribu kukumbuka hiyo wimbo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na mnajua hata walevi wanaimba hiyo wimbo kushinda sisi. Wakishalewa na maana hii na washike wawili hivi kama sina kamilisha upe ukale pekele mimi sikitu. Yaani unasikia besi yenye usikia hata kwa church. Eh? Sasa ile wanatafuta nyumbani, unajua kuna watu wanalewa mpaka akiona kisiki anasalamia anasema habari kijana. Hiyo ndio watu wanaimbanga, anakumbuka nyimbo za zamani eh. Hata nikiwa na imani, alafu anaenda tena. Ya kuamisha mili na apotei, anarudi tena soprano. Hata sina upendo mimi, na anaongeza vyombo kwa sababu ana yani wanajisaike eh? Ndio shida isiwamalize, wanajua kuinuana eh. Wanajua kuinua, lakini watu wa Mungu, hey, wewe, umekwisha, Mungu amekuonekania, umeulaaniwa, utatoboa, sasa, ai, na ni watu ya kanisa. Unasema, no way, hatutavunjana, tuna vipawa ya kutosha kujengana, sema amen. Hatutakaa watu ambaye tunasema haiwezekani, tutasema upendo wangu kwako, upendo wangu wako kwangu, upendo wako kwa watoto wako, upendo wa vijana wetu kwa wengine, itatufanya tuinue imani na tupeane tumaini. Sema amen. Ninapoangalia Paulo hapa anapozungumza, Paulo anajua mazingira ikibadilika tunahitaji moja kwa mwingine. Mambo yakiharibika tunahitaji. Angalieni sasa hata mambo ya COVID. COVID imekuja mpaka sasa imekuwa moto. Tunaambiwa makanisa mchunge kabisa. Wametusomea sheria mpya juzi na kusema miaka 6 na kwenda chini asiingie kanisa, ama chini ya miaka 6, miaka 65 wachana na mambo ya katikati ya wiki, fanye usifanye hii, usifanye hii. Sasa sisi tukuje tuambie tumekwisha. Atusemi tumekwisha. Tunasema ni mwanzo wa kujengana. Sema amen. Ni mwanzo wa kusonga wapi? Mbele katika ushindi, na tutasonga mbele tu ikiwa tutaonyeshana upendo moja kwa mwingine. Wachana na hiyo fitina. Wachana na hiyo chuki. Wachana na hiyo shida. Anza kujirudia na useme Paulo anasema nini kuhusu watu kama hawa. Mimi napenda kuambia watu ya kwamba imani inafanya mambo yawezekane, lakini upendo inafanya mambo yawe nini? Nyepesi. Wacha nikuambie, kama haupendwi roho haiwezi kuwa nyepesi. Wangapi wamewacha manyumba kwa sababu ya kupendwa? Wangapi wameenda kwa jirani na kuketi na kusema bila hajapendwa? Wangapi? Wangapi wamevunjana moyo na kubeba visu na kuua wengine sababu hajafanywa nini? Hajapendwa. Upendo ni kitu ya ajabu sana. Jameni, Paulo anasema wa Korintho, mtamalizana mkiendelea kwa hiyo hali, lazima mrejee yale yaliyo muhimu zaidi, ambaye ni nini? Ni kuonyesha upendo. Ninapoangalia hali hiyo, hakuna kitu hahitaji hiyo imani, mambo matatu. Ukitaka kufaulu kwa masomo, tumaini kwanza. Mimi nitakuwa fulani, nataka nifanye kitu fulani, nataka nifike mahali fulani. Hiyo tumaini ulio naye inakupa imani ya kwenda shule. Na unapoenda shule, uinue imani, unaona vile mnapambana. Ukienda klasi unakuta mzee, kama mimi nilienda darasa baada ya miaka 17, nikaenda darasa tena. Tukakutana na wazee, maaskofu, eh?
wanakaa hapo namna hii. Akiomba, unasema mbingu zinafanya nini? Zinateremka, lakini mukipewa sign menda nasema ndugu. ndugu saidia kabisa. Akienda kitanda, atamuka saa 11 asome. Umesahau hiyo. Atamuka aombe lakini siku soma. Sema tuko kwa group, fanyia sisi hiyo kazi, tutakusomea kwa darasa. Na unasaidia sababu ni upendo unatafuta kujenga. Bwana ziviwe sana. Wewe ambao una kipawa na utaki kujenga mwingine, unasema mimi ndio tosha, mimi ndio mwenyewe, mimi ndio nitaweza. Na kuambia tunahitaji moja kwa mwingine kwa kanisa la Mungu ili tujenge kanisa. Kanisa haitainuana, ulimwengu imechoka na shida huko. Tunahitaji mahali ambapo watu wanajengwa katika jina la Yesu, sema amen. Hata ndoa inahitaji hiyo. Wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unasema nini? Haki, simulicheza mchezo ya baba na mama wengi wetu. Mimi ni baba na unajikaza hapo. Na alikuwa sister yako tu. Au kuelewa baba na mama ni nini? Unaambia sister yako, mimi ni baba, wewe ni mama. Haya, tujifiche hapa. Sasa tunalala mtu asitusumbue. Yaani ulikuwa na nini? Tumaini. Sasa umeelewa, umeweka imani ya kwamba nitaolewa, lakini upendo ndio inafanya iweze kufanya nini? Kutimilika. Kama hakuna upendo, hawezi kama hali huko. Alafu sasa mnasahau, mnaanza kugombana, mmesahau kwamba upendo ndio uliwapeleka wapi? Kwa hiyo nyumba. Paulo anaambia Wakorintho hiyo. Wakorintho mlisahau. Mlikuwa na imani kwamba Mungu anaokoa. Imani ikawawezesha mkaokoka. Lakini sasa mmesahau upendo ndio inafanya wokovu ikuwe nini? Nyepesi na rahisi kutembea naye. Bwana zifiwe sana. Lazima tukumbuke na turudi katika njia ambazo anahitaji Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Vijana walio hapa, nataka usikie, kwa sababu ukiwa na tumaini, uinue imani, uonyeshe upendo, Mungu atasaidia shida zako ambazo unapitia kupitia mkono ya mwingine na yule mwingine upate kuinuliwa. Sema amen. Paulo anahimiza jambo muhimu sana. Nini himizo la Paulo katika mstari huu? Paulo anawaeleza hivi. Wakorintho, matatizo ambayo yako kanisani kama vile iko kwa kanisa yenu hayasuluhishwi na vipawa vya kiroho, vinasuluhishwa na ukomavu wa kiroho. Kukomaa ndio inasuluhisha. Hata niwe counselor mkubwa sana ya kuenda town na niko na ofisi, kuwa counselor huko haisaidii nyumba yako. Hiyo ni ya wale wengine. Ukikuja hapa bado mtagombana na mama. Mumesikia bibi ya chief ajui kwamba chief ni nani? Ni chief. Mumewahi jua hiyo? Bibi ya chief haoni yeye kama chief. Anaye kama baba ya nani? Ya watoto. Kama ni kugombana anashika hapa. Wewe! Na iti ye chief. Mpaka watu ndio sema, na huyu mama anajua huyu ni chief. Chief ya nini hapa kwangu? Hiyo chief yako ni ya wapi? Wengi wetu ni wakubwa katika mahali pa kazi, lakini upendo inakosekana nyumbani. Hawawezi wakasaidia na hiyo vipawa yenye wanazungumuzia dunia mzima. Ninajua watu ambaye hawakai chini, gari inabeba anaenda Mombasa kunena. Dakika kidogo anaenda Ethiopia kunena. Lakini akifika kwake ananyamaza, ni kama hakuna watu ya kuzungumzia. Kukomaa kwako ndio itajenga nyumba yako. Sema amen. Ukomavu ndio itajenga kanisa. Kuendelea kujua Mungu ndio itajenga kanisa. Kuna mambo mawili katika Biblia ambayo inahusiana na hiyo. Kuna tunda la roho na kuna vipawa vya roho. Vipawa ni uwezo tu unapewa kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini tunda ni matokeo ya kazi inayofanyika katika moyo wako. Ndio sababu Wagalatia 5 inasema tunda la roho ni nini? Upendo, uvumilivu, utu wema, kuwa na kiasi, kuwa na fadhili. Ni mambo uwezi kwenda na kusema ninatafuta munipee ufadhili ama munipee upendo. Lazima ijengeke kutoka wapi? Ndani yako. Miti haiwezi kuwa na matunda mpaka ikomae, ifikie mahali ya kukomaa. Ukipanda unapea muda, unasema 3 years ndio nione nini matunda, kwa sababu imekomaa. Lakini kipawa unaweza kuwa naye hata kabla hujaokoka. Unajikaza na kipawa fulani, tunaita talent tu, si spiritual, ni talent tu. Ukiingia church watu wanasema, wewe huyu wako na kipawa ya kuimba, wacha usimame hapa. Kama sino ufanye sauti yako kama kanisa hiyo ingine. Wacha watu wakupigia makofi. Munapigia nini makofi? Ni kiroho ama ni kipawa tu?
Wacha atoke pale kwa mlango, anatoa sigara yake kwa wapi? Kwa viatu. Na alikuwa naimba hapa tunapigia nini? Hiyo ni tunda ama ni kipawa? Tunda ni tabia inayojengwa ndani. Tabia ambayo haibadiliki mchana na ibadiliki usiku. Tabia ambayo haangali dirisha na kusema nani ananiona, wacha nitusi hii mseme mpaka shangae. Anachifikiriaga mimi. Ama mzee anaangalia ndiye atwange mama aseme mimi ni mzee ya kanisa. Unajua watu wakiniona wata usiku sahi. Unajua wa mama wengi wa Kristo wanaumia sana usiku. Wanatwangwa wakikuja kanisa na vaa nguo inafika kwa mguu hapa, mnafikiri yeye ni mtu ya kiroho sana. Ni vidonda anafunika. Mama haijua hiyo. Tuna watu ambaye hawana tunda ndani, hawana hiyo jambo ndani yao. Ndio sababu kipawa ndio mahali ya kufanya nini? Ya kujisifia. Kipawa ndio wanaonekania, lakini ndani yao Yesu hayumo, Yesu hajengi, Yesu hakai, Yesu hatembei. Ni watu tu ambaye inasemwa debe tupu. Ama ile inaitwa kengele, kama hii kitu inapiga hapa tang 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 hiyo. Na inatoa tu sauti na hakuna kitu ndani. Sisi wa Afrika tumesema kwa Kiingereza, empty debes make a lot of noise, sindio? Very noisy. Ukitonga kidogo, lakini kijaa inafanya nini? Inatulia. Paulo anatumia mfano kama hiyo kuonyesha ni ukomavu wa kiroho ndio itasuluhisha shida ya vipawa katika kanisa. Bwana asifiwe sana. Umesikia watu wakipigana, mimi ni apostle. Hata siku hiyo inatusumbuanga, tukienda mkutano, mtu anakuuliza, wewe ni reverend tu ama wewe ni pastor ama wewe ni bishop? Mimi naambia mimi ni pastor tu. Hapana, wewe sema vizuri, wewe ni reverend. What is the difference? Tofauti ni nini? Reverend wote ni pastor. Bishop wote ni pastor. Si useme tu pastor. Sio inatosha? Hii cheo tunatafuta alafu ndio wewe ndio unaongea mwisho. Bas, kulingana na wale wamesungumusa, mimi ndio ya kusema. Kama una upendo, hautajenga kanisa la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalieni, kanisa la Wakorintho walikuwa na vipawa ya ajabu. Walikuwa na wahubiri wa kutosha, kina Paulo, kina Apollo. Lakini Paulo anasema siwezi kuwaongelesha kama watu wazima, na waongelesha kama watoto wachanga katika imani. Kwa sababu bado hamujafanya nini? Hamujatosha kukula nyama, bado mnakula nini? Masiwa ama mnakunywa maziwa. Mstari wa 4 wa Wakorintho, wanagombana hata na wahubiri wenyewe. Wanasema Paulo ni nini? Wewe una nia gani ukihubiri? Paulo anasema ngojeni mpaka Yesu atakaporudi mtajua nia ya kila mtu. Mlango wa 5, kundi moja wanasikia wengine wanafanya dhambi alafu wanasema yes. Hiyo sio wapande yetu. Tufurahie. Dambi endelee. Tembesa. Mstari wa 6. Mlango wa 6 anasema kuna wale wanapeleka wenzao kotini badala ya kukaa kwa mzee wa kanisa, pastor wa kanisa asikilize maneno, wanaenda kuombana mbele ya watu wa wapi? Wa ulimwengu. Mlango wa 7-8 wanapambana na desturi na mila. Mambo ya zinaa, mambo ya usherati, mambo ya nini inaendelea kwa familia. Na huko kwa kanisa wakikuja ndio wenye vipa. Mwingine anasema mimi ndio nabii. Mimi ndio mwenye kutia moyo. Mimi ndio mwenye kutafsiri lugha. Mimi ndio mwenye kuinua. Mimi ndio napelekea mhubiri chai. Na kipeleka nakuja na roho wa Mungu. Mhubiri ni mtu kama wewe. Mhubiri ni mtu kama nani? Kama wewe. Usijifanye sana. Paulo anasema msipokomaa hamtajenga kanisa. Matatizo haya yote sasa yanakuja mlango wa 12. Wanashindana. Huyu ni nani? Paulo anawaambia nitawaonyesha njia iliyo bora zaidi. Mimi nikajiuliza swali. Kwa nini makanisa ya leo wanainua sana vipawa kuliko kukomaa kiroho? Nikapata sababu 4. Sababu ya kwanza ni kwa sababu wanaweka sana watu mbele kuliko malengo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Yaani ukienda kanisa unasema unaenda church ya nani? Unaenda church ya Pastor Nyawanga. Mimi ninaenda kanisa ya Father, Canon, Reverend, Bishop, Doctor. Taja hiyo majina. Hiyo ndio kanisa yeye anaenda. Watu, malengo. Mambo mawili tofauti.
tofauti. Mimi nilieleza hapa juzi, Wakorintho walikuwa naringa, mimi nilibatizwa na Paulo. Wewe ulibatizwa na nani? Ukitaja hiyo jina nasema, hiyo sio batizo. Hiyo sio batizo. Ni kama AIC, wakati mmoja kama hukubatizwa na AIM na mzungu, wale walibatizwa na Kinanyawanga wanaambiwa bure, nyinyi hamkubatizwa. Sisi ndio tulifanywa nini? Tukafanya baptism class miaka tatu ndio ubatizwe. Sasa kama ulifanya miaka tatu na ulirudia tu memory verses, imesaidia nini? Memory verse moja inasema usidharau jirani yako. Na uliitisha kwa class. Lakini sasa wewe kwa jirani unafanya nini? Unadharau jirani na wewe ulishika hiyo verse. Sasa nikuulize, huyu mwenye alisoma siku moja na akabatizwa kesho yake kama hiyo PMCA charge, huyo tofauti yake na wewe ni nini? Ulishika amri kumi lakini hukutii hata ngapi? Faida ni nini? Paulo anawaambia msiangalie watu, angalieni lengo la nani? Lengo la Mungu ni kanisa ijengeke. Lengo la Mungu ni kanisa isimame imara. Lengo la Mungu ni tuinuane moja kwa mwingine. Number two, watu wanaangalia matokeo badala ya mbinu ya kufikia yale ambayo tunahitaji. Hiyo ndio sababu naeleza katika biashara kuna ile tunaita fake. Fake products ziko kila mahali. Hata dawa ukienda counter, siku juanga hiyo, paka siku ile nilijua nikasema very good. Unipe hiyo ngine. Sinipe hiyo original. Uzuri hiyo dawa pia inafanya kazi. Kwa dawa si mbaya sana. Lakini hiko masemu kwa biashara. Mtu anakuuzia hii kitu yango ni 500. Lakini original ni 1,500. Na nakuambia hii ni mzuri sana. Ukienda hapo kwa supermarket, huwa wanaribu hivi. Ukienda supermarket, utapata hii kitu ni 2,500. Ndugu yangu nunua hii kitu. Ukinunua uende uweke na mna hii. Siku moja nilinunua hii kitu ya kunyoa. Nikaenda nyumbani, nikaingiza kwa steamer, nikamwambia mama shida ya kwenda kinyosi imeisha. Wacha niingize. Bila niliingiza, nikaweka switch, ndio vile ilienda. Pup! Nikasema sinunui fake tena. Afadhali niende duka nifanye nini? Yani ni kwa sababu watu wanataka kilicho tayari badala ya kile ambacho tunachukua muda kufanya nini? Kutayarisha. Hata makanisa sasa hivi hivyo. Nimeeleza hapa. Kutayarisha watu ambao wanapiga picha kwa kanisa kama hii si rahisi. Upate yenu mwenye anafanya si rahisi. Makanisa mengi wanadharau vijana yao. Vijana watafanya nini? Tutafute professional mwenye akifanya hiyo kitu. Sasa huyo professional si alifundishwa na mwingine? Ndiye akafikia penye amefika alafu mnamuita. Sisi situjenge hata yetu pia. Nimetoa mfano ya kwaya. Siku hizi makwaya watu wamewacha kupambana na walimu wa kwaya. Ukitaka kanisa ikue mbele na ufanye marketing, inaitwa church marketing. Enda hapa Kongo, tafuta vijana wanne hivi. Na wakuja hapa na hizo nyimbo za Kongo, na unajua wa Kongo wa dance mingi. Pole pole tu lakini hako kwa beat. Wanaimbisha. Kanisa wanadance, vijana wako wanafanya nini? Wanakatu, wamama wako wanakatu hapo. Wakimaliza ibada, wanaenda hapo ofisi. Lete ruziki. Kila mtu elufu kumi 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 kwa sababu si walivuta. Si pesa ndio walikuwa wanafanya kazi hapa mbele. Na si imepatikana, wanapewa. Usipowalipa, wanaenda hiyo kanisa ingi. Wanapeleka muziki huko, wanachapa. Kujenga yako inakuaje? Kwa sababu watu wanataka ile iko tayari, lakini wanataka ile iko mbichi yenye naundwa. Lazima tuwapende watu wetu, maana vipawa zitatudanganya, itazuia ukomavu. Mimi ni pastor. Nilikujaje kuwa pastor? Nimekuwa hapa Annex miaka ngapi? Miaka tatu peke yake, tunaelekea miaka nne. Lakini nimekuwa pastor miaka yote. Nilisomeshwa Bible School na kanisa la Pioneer. Nikaperekwa university na shule ya fellowship. Nikanunuliwa gari ya shamba ya kwanza, nikanunua nikiwa kao la amani. Nikajenga kuwa pastor kwa hii makanisa sita ambao nimepitia. Leo nikikuja hapa mtu anafikiri nilianza jana. Sikuanza jana. Kuna watu wamechangia vile nili. Alafu unaenda mahali wanasema, "Bwana tulikuona ukihubiri kwa TV. Wewe ndio tunakuhitaji. Pastor yetu anafanya bure kabisa." Wewe unajua mwenye unaita alianzia wapi? Si alianza kwa shida kama huyo mwingine. Si mjenge huyu na hata yeye afanye nini? Makanisa kama hiyo mimi nimetangaza siendi. Ukidharau pastor yako, sitakuja. Sababu huyo ndiye mtumishi Mungu amefanya nini? Amekuwekea. Siwezi kuja na maringo, "Hey, sisi ndio tunahubiri. Kuna nuru gizani." Na si alianza kwa kiwanja bila watu. Kwa microphone. Njooni kwa Yesu. Alafu mkishaona kwa TV mnafikiri alianzia hapo. Hapana! Watoto wako wajenge, vijana wako wajenge. Hapana, sema watoto wa jirani ni wazuri sana.
akinafurahia hii watoto wa huyu. Alichukua muda kukaa na watoto wake, akajenga kwa upendo, akawainua wanapokuwa na mahitaji, akawakanya mahali ambayo haitakikani. Lakini hiyo yako free, wanaenda birthday party, wanafanya vitu huko. Unasema watoto wa siku hizi aki usiwasumbue, wacha tu wacha tu nyang'ao, atarudi kukaa kwako, atakumaliza wewe wewe mwenyewe. Badala ya kujenga tabia, mhubiri mmoja anasema wanaenda kununua kutumia pesa kuharibu mili zao. Si utumie hiyo pesa kujenga tabia yao kama inaweza. Tabia ijengwi na pesa, inajengwa na neno la nani? Ukitaka matokeo, weka nguvu. Jambo la tatu, kutendewa badala ya kufanya nini? Kutenda. Makanisa siku hizi watu wanataka mahali wanakaa chini. Tunasemanga kwa drama, sit back, relax, enjoy. Na ukienda Churchill Show na hizo zingine, kuna mtu anatembeza hapo biscuit katikati, sasa ile wanaendelea. Hivi karibuni mtaona biscuit ikitembezwa hapa kwa laini. Sasa ile mahubiri inaendelea, wananunua kabisa. Na biscuit mhubiri akiboeka wanachukua simu, tutaweka wifi. Uniambie tutajengana siku gani? Lazima turudishe kutenda, sio kutendewa ndani ya kanisa. Bwana sifiwe sana. Number four, furaha ya waamini badala ya utakatifu ya nini? Ya waamini. Tunatafuta vitu ya kufurahisha, sio utakatifu. Ukikaza sana, dhambi haitakikani. Wanasema, wewe ni pastor ya kanisa gani? 21st century, not even 21st, 22nd century. Wewe ni pastor ya church gani? Unakataza watu kuja na miniskirt hapo mbele. Utapoteza watu. Afadhali nipoteze watu na niwasaidie wachache waingie biguni. Bwana sifiwe sana. Siku ile utakuwa gogo, nimekueleza. Ama utakuwa guka. Utafika umri ambaye ukicheka watoto wanaitana. Ndio utajua hiyo nguo fupi unavaa haina maana. Nimesema ama sijasema? Sasa hii ringa naye. Nilipokuwa mdogo nilikuwa nafanya mambo ya watoto. Sasa nimekuwa mtu mzima, lazima nikomae katika mambo mengine. Ninaangaliwa kama mtu mkubwa na lazima nikuwe mfano kwa watu. Paulo anasema, this is your problem wa Korintho. Nyinyi hamukai vizuri. Anamalizia kwa kusema, fanyeni mambo mangapi? Mawili peke yake, murudisha vipawa kwa mahali pao. Mambo haya mawili ndio hii. One, acha visara kazi. Number two, anza kazi. Visarakazi vilijaa kwa hii kanisa. Sarakazi ni ile kitu unafanya haina matokeo, inazuia ile mzuri ambayo ingefanya nini? Yaani kuna mambo mengi inafanywa lakini matokeo hakuna. Nikueleze ya kwanza. Ili uache visarakazi, number one, weka bidii katika sehemu tano, usemi wako. Hata nijaposema kwa lugha za wanadamu ama za malaika, yani kusema kwako iwe na upendo. Bwana zivyo sana. Sema kwa njia ambayo utapata faida na itakueleza wewe ni mtu wa Mungu. Wacha visarakazi ya maneno mingi ambayo ina maana. Siku hizi watu wanaongeaje? Ninakuona hapo, Mungu anakufanyia mambo ya ajabu. Na unaishi kwa dhambi, Mungu anakufanyia. Ninaona atakuinua, naona anaanza kukubariki. Hata kama umeonewa na mzee, anajua watu wanapigana kwa manyumba. Hata kama umeonewa na mzee, na kuinua mkono, wewe sasa simama, baraka zako zinafuata. Aje kuambia utubu dhambi, baraka zako zinafuata. Na wewe utakuwa mkubwa, au utakuwa mkia katika jina la Yesu. Tuma sadaka yako sasa kwa nambari, na ikianguka tupa. Nani anadanganya nani? Nani anadanganya nani? Usemi wako lazima iwe wa baraka. Number two, ujuzi wako. Hata nikiwa na ujuzi ya kuelewa mambo ya unabii, mambo ya wapi, makubwa, lakini sina upendo, yote ni nini? Kuna watu wana boast kwa ujuzi na kujua. Mimi nimeeleza na ninarudia hapa. Mwingine aliniuliza, "Pastor, kuna harusi tunataka tufanye kwa kanisa yako hapo. Kijana yetu amekuja hapo, amewacha kanisa nyumbani." Kambia, shida ni nini? Nakaa hii town inapendeza." Hapana. Alishaoa na hajafanya harusi, alileta bibi bila harusi. So utafanyaje, pastor? Akaniuliza. Mimi nitafanya harusi. Hapana, utafanyaje? Wapi? Utafanya kwa church ama kwa ofisi? Nikamwambia, kwetu ukikuja, harusi itafanywa wapi? Kanisani mbele ya watu. Sema kwetu haiwezekani. Kama ulishaoa na hukupitia harusi, utaenda kwa ofisi.
Nikamwambia wacha nikueleze kwa nini tunafanya harusi mbele. Biblia inasema kwa Korintho wa 2:5-17. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe gani? Kipya. Ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya. Amekimbia kwa Mungu hapa akisema nabadilisha maisha yangu. Mimi sasa nianze kumhukumu na mambo yake ya nyuma badala ya kuangalia vile baraka Mungu anataka kuleta kwa maisha yake. Siwezi fanya hiyo. Nataka asonge mbele na imani katika Kristo. Nimpende ya kweli ya kwamba amekubaliwa na atembee na nani? Na Mwenyezi Mungu. Lakini wengine bado wanapima. Ulioa huyu lakini uliwacha wangapi? Bado una nguvu ya kwenda kanisa? Hizi shida tumekuja hapa tuweze kupunguza shida. Tunapojua neno inaondoa ile mbaya ndani yetu na tunajengeka kuwa watu wazuri. Hakuna kitu kinamshinda Mungu. Hata kama uliua watu 10 na usimame hapa, hiyo si shida yetu. Mungu atapambana na wewe, atakutengeneza. Utakuwa mtu wa manufaa katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hatukuji hapa kuonyesha ujuzi yetu. I'm the preacher. I'm the Reverend Dr. Nyawanga. I have just gone to Australia. The other day I was in South Africa and tomorrow I will be in Canada. The next day si usimame mahali moja uhubirie watu wasikie. Hii Kanada yako na Kanaan na wapi hii? Yote itakuenda siku gani? Ujuzi haisaidii kama kuna nini? Upendo. Number 3, usaidizi wako. Hata nikitoa mwili wangu uchomwe, sikia, watu wanaweza fanya maajabu kwa jina la dini. Nitoe mwili uchomwe, nikitoa mali yote kwa maskini, niwe na uwezo wa kuambia milima katika jina la Yesu, milima. Hata milima ikisonga, Biblia inasema na sina upendo, inanifaidi nini? Bure. Sasa unajua sisi wenye tumekomaa kwa imani, sisi sitingizwi na mhubiri akisema cheka mahali inakuuma na uelekeze kwenye TV. Hiyo hainisumbui. Sababu huyo mhubiri mmoja atakuja kusika mwili yako ikifanya nini? Ikikufa. Sasa haja ya Mungu ni mguu yako iangalie TV, ama wewe haja yako ni utoboe roho? Hii mwili ni ya muda hapa. Hatutakaa naye milele. Omba Mungu akusaidie uone kesho na uone kesho, lakini usidanganywe. Tuma 1,000 mguu unaona ikipona. Hata nikiweka sauti ya aina hiyo haisaidii kama sina nini? Usidanganywe. Tunataka kanisa ikomae. Bwana asifiwe sana. Uhusiano wako very important. Upendo uvumilia. Watu wamekosa kujenga hiyo tabia. Upendo hausudu. Upendo hauna chuki. Uweki kumbukumbu ya mabaya. Tabia. Wacha visarakasi. Ambia jirani wacha visarakasi. Unazunguka Kenya in the name of religion. Kesho, TV kiimba, umebeba mkono. Oh, kwake Yesu nasimama. Na mumegombana saa hiyo. Kwake Yesu nasimama. Aki mtu ananibariki. Oh, Jesus. Aki Jesus. Ukimaliza hiyo preaching unarudi kwa shida. Mzee tuliwaachia wapi? Unajua fake. Fake. Chunga uhusiano yako. Ukamilifu wako ni muhimu sana. Lazima ukamilike ndio uache visarakazi. Paulo anasema nilipokuwa mdogo nilikuwa nafanya mambo ya watoto. Kamilika. Kamilika. Hatutaka hivyo. Mahali kuna unabii itaisha. Mahali kuna lugha zitaisha. Ile tunahitaji ni kudumu katika neno la nani? Ya mwisho siku ya leo. Anza kufanya nini? Kazi. Fanyia Mungu kazi na kipawa chako katika hatua tatu. 1, unapowaza, waza kiupendo. Bwana asifiwe sana. Chochote mfanyalo, fanyeni kwa upendo kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu wengine. Wacha kujitakia kama mtoto. Ndio sababu alisema nilipokuwa mtoto. Mnajua kwa nyumba nimeeleza hapa, mtoto anyamazi mpaka afanye nini? Yake ifanywe. Kwanza ukiwa kwa matatu nimeeleza na nimeona hiyo mara mingi. Hey, mama mtoto, saidia mtoto. Saidia. Tolea nguo. Wa mama wanakasa. Eka kidogo. Nyonyesha. Haya, wa mama napea wewe leso hapo kwa sababu wanaamini kuna watu wana macho. Dakika kidogo mtoto anacheka. Si unaona? Yaani hamwezi fanya chochote mpaka mtoto haja yake ifanywe nini? Imaliswe. Wazee si mnajua hiyo iko hiyo umri sindano ile ya kwanza ya mtoto. Wale wazee tafadhali si umizi wale hawana nyumba. Wazee mnajua hiyo sindano, si ndio?
Paka kabla mama kwenda hospitali, daktari mtusamee kama huko hapa. Wanapeana penkila kwanza na mtoto hajadungwa nini? Sasa hapa ndio hii nyumba leo hakuna kula. Itakuwa ngenge ngenge nge mpaka unyamaze mtoke msaidiane. Tafadhali mimi nasaidianga. Kama usaidii tafadhali na kuomba msamaha. Ubebe na mnai upeleke huko saidiane sitting room. Mama lala kidogo. Amekuwa fadhali. Unafikiri umemaliza unaweka hivi ukitaka kuingia hivi. Bwana tusaidie sana. Kuna watu kama hao kwa kanisa, watoto kama huyo mtoto. Analia za yote. Nye, nye, nye. Baka yake ifanywe. Kama hajafanywa, nyumba itafanya nini? Na kuambia katika jina la Yesu, tafuta kutengeneza mawazo yako. Ikue kiupe, kiupendo. Mungu atakusaidia. Number two, tenda kiupendo. Unapotenda matendo mazuri ujenga njia, matendo mazuri upitie changamoto. Ndio sababu anasema upendo haushindwi kamwe. Hii upendo yako uliingia nyumba mkaanza kugombana siku hiyo, nini likupeleka kama hujakoma? Si ungengoja ukue umri wa 40 years ndio uende kama uchezi. Mzee akiweka namna hiyo hata wewe unaangalia yes niko chonjo Hapana mtoto ya shule mwenye akiingia nyumba fanya hivi, asante, asante baba. Na kuna kitu ya kusema asante. Mungu akubariki. Anabarikiwa amesema nini? Unakaa muoga amkai vizuri kwa sababu matendo yako haijafikia kuelewa upendo. Wale vijana walio hapa nawaambia usiharakishe. Kama unataka kuwa tafadhali usifanye nini? Hakuna mtu unafurahisha, hata baba yako haufurahishi. Ila shida utapata huko ni yako mwenye. Kuja uliza nyawanga akueleze. Nilioa nikifikiri nitasaa mtoto mwaka inayofuata. 12 nikingoja. Kama si kukomaa ningetoboa. Ndio sababu jana mke wangu akaninunulia ring. Si unaona? Na hii shati sijai vaa hii shati. Yes. Mnafikiri mapenzi ni mchezo? Tenda kiupendo. Miaka inaposonga mnaelewana. Mtajua kwa nini wazee hawazungumuzani wakibishana. Hii rika ya mapema hii wakioana wanajisikia wako na vipawa sana. The ability. After all ningeenda university ukanitoa. Mnagombana yani kwa vitu yenye upuzi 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 mingi mingi mingi. Mnagombana lakini wazee hata mama akiambie na mwaka ile 1943 chida yako ilikuwa nini? Mzee amefungua hiyo kitabu aongei tena anajua hapa. Kumbe alienda Tanzania akakula 1,100. Hakuna kugombana anajua gogo gogo ngoyam ngoyam ngoyam. Lakini rika ya leo wanagombana what who me? Yeah, hey what? Kiingereza yenye hata isaidii. Hiyo vipawa vyenu na moto yenu haitawapeleka mahali. Kaeni katika upendo. Sema amen. Muache vizarakazi, muanze kazi. Sema amen. Namba 3 kamilika kiupendo. Wache utoto. Ishi kama vile Mungu anavyotaka. Ambia jirani wacha vizarakazi. Anza kazi. Kwanza kama ni mke wako umekaa karibu na yeye, nongonesee na ufinyie ile wewe. Nasikia hiyo maneno ya pastor wewe. Mungu akusaidie. Tunamaliza kwa kusema shikilia upendo. Kaa kwa upendo, suluhisha shida kwa sababu utajenga wengine. Bwana akubariki. Wake Yesu nasimama. Salama.
mahali ulipo, tuombe Bwana akuwezeshe. Bwana amshe vipawa vyako vifanye kazi katika upendo. Kama umeikosa katika jamii, omba Mungu akusaidie. Uwezo ulionayo uweze kutendewa katika upendo kwa kanisa la Mungu ili tusuluhishe shida. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba kwa msikizaji wetu, mtazamaji wetu, ya kwamba Bwana utawapa neema ya kujua ya kwamba vipawa vyetu havitajenga, ni upendo ulio ndani yake ndio itatujenga. Imani tulio nayo katika kukoma, Bwana ukawape watu wako. Kuna wengi hapa wanatafuta kukoma, hata wameshindwa ni kwa njia gani. Lazima tubaki kwa tumaini, tubaki kwa imani na tuonyeshe huo upendo. Bariki watu wako Mwenyezi Mungu anapongea msimu wa Krismasi, waweze kukumbuka ya kwamba upendo wa Mungu Baba ni upendo wa ajabu, ni upendo uliomfanya akasuluhisha shida ya wanadamu. Bwana ukatuwezeshe na sisi tujitoe kwa ajili ya wengine. Bariki anayesikia, bariki anayetubu, ukawainue mioyoni mwao wafahamu wewe ni Mwokozi. Sikiliza maombi yetu, maana tuomba kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, na kwa pamoja tuseme amen. Mungu awabariki. Amen. Tunashukuru Mungu kwa neno lake. Asante kanisa kwa kuhudhuria ibada ya leo. Wale ambao tuwafuatana kwa mitandao, asante sana. Wakati wa kutoa sadaka tukitoka, wale tulio hapa, wale ambao labda mko mbali na ungependa kutoa sadaka yako, 4 nambari ya paybill 496695, 496695. Wale tulio hapa tutatoa sadaka zetu tukitoka. Asante sana kasisi kwa neno la Mungu. Basi kanisa, tuendelee kuombea jamii ya Bwana Barnabas To, ambaye baba yake alipumzika wiki hii. Maziko ni kule Kapkeno, karibu na Burnt Forest, siku ya Alhamisi, tarehe 3 mwezi wa 12. Tuendelee kuombea jamii ya Barnabas Stone wa Judea West Prayer Group. Pia Milka Kurkat alipoteza ndugu yake jana, ni wa Neema Mount Olives Prayer Group. Tafadhali tuendelee kuombea hao na wengine ambao labda tunawajua wa kanisa hapa, ama marafiki, majirani na wengine wagonjwa. Mungu atusaidie kuombeana, kuinuana, tukijengana katika imani. Basi kanisa, tusimame kwa ajili ya maombi tukimaliza ibada. Mwenyezi Mungu, wewe unayetupenda na unayetujali, uliyetupenda tukiwa wenye dhambi, ya mwanao Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yetu, twakushukuru kwa neno lako asubuhi hii. Twakushukuru kwa mtumishi wako asubuhi ya leo. Asante Mungu, tusaidie tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Ewe Mungu, tusaidie. Asante kwa kila mmoja wetu tulio kwa nyumba yako asubuhi ya leo, na wengine wengi ambao wanatutazama kupitia mtandaoni. Twaombea kila mmoja wetu, Mungu wetu, kulingana na mioyo yetu iliyo na shukrani nyingi kwako, kulingana na mioyo yetu iliyo na maombi, hoja za maombi. Mungu, tukumbuke asubuhi ya leo ukitimiza hoja zetu, maana wewe ni Mungu wezaye. Twaliita jina lako e Mungu, ukatukumbuke na ukatende kama Mungu. Wagonjwa ukiwaponya, ambao wamefiwa kama wale tumewataja hapa na wengine, twaomba ufariji wako Mungu wetu. Twaomba nguvu zako ewe Mungu. Twaomba ukawasaidie hata kwa mipango ya kuwapumzisha wapendwa wao. Twaomba ukawakumbuke. Ewe Mungu, mahitaji tulio nayo twaomba ukatimize kulingana na mapenzi yako. Wakati huu tunapotoa sadaka zetu, hata mazao ambayo yameletwa kwa nyumba yako, tunaomba baraka zako kwa watu wako. Twaomba utakaso kwa dhabihu, kwa matoleo yote, kwa zaka zote. Tunaomba Mungu kaweze kuzitakasa na kuzibariki zinapofanya kazi yako. Na tunapoondoka, wewe Mungu tuongoze, tubariki, tuonekanie. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuseme maneno ya neema pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mwenyezi Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi zote sasa na hata milele. Amina. Asante. Yesu.